bila kuhangaika maisha lazima atakuwa magumu tu. Mtoto kiume uhangaike bwana. Ye. Ebi nangu. Mimi mwanangu mie bado kalala tu. Ye. Wewe kadabe. I. Kadabe. Ye. Una lajika lipoka saa hizi. Saa 3 na nusu hii nakwenda kwenye saa 4 kasoro bado unalala tu mtoto wa kiume. Wewe kadabe. Na. Hebu njoo tupange mipango bwana wewe. Wati jinsi bwana. Unalala mtoto wa kiume damu imelala. Mimi mzee hapo damu imechangamka. Nimeamka mapema nimeoga tangu saa 12. Hebu njoo. Njoo mtoto wa Kingwendu. Kadebe Kingwendu. Nakuaminia mwanangu lakini sijui kwa nini damu yako imelala. Mazoezi hayo baba eh? Safi sana. Nakuaminia kwani mwanangu. Haya njoo tupange pange. Hakuna cha kuna mauzo wala kupiga mswaki. Hapa ni maisha tu kwa kwenda mbele. Na kwa sio kama ninaumwa niko vizuri tu bahati mbaya. Baba basi mazoezi yanatosha muda unaenda. Ye. Baba unamuhisi babako wewe? Wewe ndio mazoezi yangu ya zamani hayo. Hebu kaa kwanza. Kaa mwanangu kadeti. Ee. Mange maisha. Hebu hebu kwanza funga kamba za viatu za babako, funga kwanza kamba za viatu kwanza. Ye. Ee. Hasa mwanangu. Mwanangu unalala mpaka saa 3 na nusu mpaka saa 4. Hayo maisha tunayapanga saa ngapi? Ye. Baba, jani kula nilishiba sana, nilishiba sana. Kwa hiyo tumbo lilikuwa lina ushirikiano. Kwa hiyo kini kijigeuza bado kausingizi kana kuja kuja. Umeona eh? Na ushakuwa mkubwa sasa hivi nikutafutie tu mke oe mwanangu. Ndio point baba. Ushakuwa wewe. Eh. Ila kwa kweli. Haya tupige kwa ugali. Ndio maana. Sasa baba. Ndio mama. Tunafanyaje sasa? Maana kumekucha sasa. Tuache zile bla bla. Hakuna kupiga mswaki wala kuna wauso. Kwa nini? Kwa bibi shati lako tuende kazi tukatafute maisha mwanangu. Ah, baba kazi gani baba? Kazi gani? Kazi baba tunazipata huko huko tunakokwenda wewe plani tutaipata njiani tu plani. Tunatengeneza plani. Wajinga mbona wako wengi? Baba. Kila mtu ana ishu yake. Wengi wako ofisini. Wengine wanauza biashara biashara taonge wanauza mandazi mimi na wewe tuna plani yetu kutafuta maisha bila shaka. Unakumbuka mara kwanza tukajifanya mimi kama kipovu? Muone ile unakumbuka kaka kipindi kile? Lakini ulinipiga baba. Ulinipiga. Mimi si baba yako zangu nipate la nyingi wewe. Ulinizulumu pesa baba, ulinizulumu kabisa naona hivi. Na mambato kanipiga. Afu leo tena unanipeleka kwa kitu kafanya nyingine. Sasa tukubaliane leo. Utazoeaje sasa bila mambato? Ah, pasi kwa pasi. Tukifanikiwa dile tu pasi kwa pasi kwanza plani gani? Niambie plani gani leo? Plani hivi. Tunaenda zipo na hapo nani hapa? Wapi hapo? Hapo hapo stand hapo. Hapo barabara alani. Wasukuma wako wengi wajinga wajinga. Wasukuma na ng'ombe, wana ng'ombe. Hicho sukuma hata waambia wale wanyatusha na wapo. Unaona, kwaweza tunaangalia nani alionona, nani mwenye maisha. Tunatumia plan B. You know my friend, you know. Plan B. My nani? Yo. Mimi mtoto wako. Ila kwa kweli. Baba mimi sikupingi na kujua baba kwamba wewe baba una mambo makubwa na mambo mazuri. Lakini kwa plan ya leo lazima tuangalie ni watu ambao kuwaingilia ili tupate mambo mazuri. Ndio nilikwambia tena tutaipatia kule kule. Au sio kule kule kita itakuja yenyewe. Itajionge. Kabla shati haraka haraka mwanangu. Mwanangu una kidali. Hapo ni kuzidi. Hiyo kwa vizuri mwanawane. Ila kitambi na kinakuja hiyo. Ila kwa kweli. Ila mwanangu sasa umeungwa vizuri umenyimwa makalio tu basi. Ah, sasa baba mimi mwanamke. Ila kwa kweli. Umenyimwa makalio. Ye. Ukizaa dume bwana, ikiwa linakusikiliza msalabu ni la duniani. So mimi unaza midume mwingine afutafuta bange tu hapa. Wengine wanaweza tutoa kiume inafutafuta mibange tu bila sababu za mzigo. Ki mwanangu ana hekima. Eh. Eh baba. Eh. Twende. Atujake huko. Ah, nitapenda njiani sha. Ila kwa kweli. Ila niko vizuri. Eh sana. Niko tele bien. Ah, mimi baba, eti bit mimi baba yako tena. Mimi mwanao ni vizuri baba. Na nataka nini nikawa bodyguard wa rais. Yeah. Ila kwa mama. Sasa basi mwanangu. Eh baba, ni sawa. Unaona? Ukiona mtoto wa kiume mwenye busara, wakikuwa wengi na shanibia. Ah. Ndikumbuka kwa mtu tabaki zile shanibia. Maelezo hapa mazuri sana. Sana twende baba ndokupa maisha. Unanifunda, unanifunda. Tuchake lulu. Yeah. Bebe nangu tuchake. Yeah. Unaenda wapi sasa huko? Sio. Ah, okay. Nangu.
ambazo ndivyo inavyotakiwa. Kwa sababu mtoto wa kiume lazima uwe na mawazo mazuri, uwe na plani na babako, unaona bwana? Na mwanaume usipokuwa na plani za maisha unaweza kwa Baba na plani nzuri sana maisha. Tumetoboa.
Baba hii nyumba lazima malizie. Hii mama za malizie tunaweka fence hapo. Sasa sipo ndani. Eh, siwezi kufungua mpaka baba aje. Karibu. Namna. Mwanangu wewe mwaminifu. Baba. Sasa baba mimi kwa hapa mimi ndo nakwambia kwa baba wewe una plani. Umeona? Sikia kwanza. Umeona? Ah, nimekuamini. Kidogo yeye nikute magumu. Aha. Ye. Ule bora vile baada ya kumanza ile matungunda nimemtesha tesha na nini? Sikageuka kwa na begi alipo. Wewe bwana wewe. Kawaje sasa bwana? Ule msukuma na nguvu kama tembo, kanikunja. Ye, nimeongea naye kisukuma kidogo ndo ameniacha, lakini wewe ni kwa balaa. Angekutoa roho na jitu kubwa. Eh bwana wewe. Afu kwa mfika bondia. Kazi ngumu hizi zinachangamoto. Kwa ina mwanangu kazi hizi zinachangamoto zake. Sasa baba. Haya mwaga sasa tuone. Maisha atakuwa mazuri. Shika baba. Umeona mwanangu? Nivae kwanza miwani yangu kwanza. Nione vizuri. Uone vizuri. Bana nilivyosema na vitu vingi afu vya samani. Inawezekana kama maisha mazuri. Sogea huko mwaga hapo. He mwanangu tumalizie tuweke msauti tena pande wa pili huko. Tupige plasta. Unaona mwanangu? Tuweke vioo mule kwenye madirisha ile ruuni hemu. Mwaga maisha mwanangu. Sikichochote. Baba huu mkosi. Baba huu ni mkosi. Kama chocha kike leo tumeingia chocha kiume. Wewe mwanangu karibu utakuwa umenichanjia kibao. Kasema kuna madini mule, kuna mielezi, kuna nini kila kitu leo umemwaga. Vifaa vya uganga wa kienyeji umepata wapi? Kwa Juma Kasuka. Baba, tokeke ni bebe mzigo wenye samani. Yeah. Sijafungua hata sekunde moja. Yeah. Bebe nangu. Ubebe.